Afande. Yes, sir. Sike kijana, utamwaga unga. Na kuna kichwa ngumu sana yani. Vijana kama unafaa ukishika unatandikia kwa makofi huko. Alafu naache huko, usilete hapa. Tunasemaje? Unasemaje? Sikiza brother. Ole wako usiingie kwenye mtaa wangu brother. Nipige makofi ambayo ulikuwa unasema. Na kupiga sana na hakuna pale popote utanipeleka. Afsikizeni. Mimi nilivyoingia hapa nilikuwa na pesa mfukoni. Sasa sijiangalii kama zile pesa niko nazo. Lakini ole wenu niende mtaani kwangu nijipate pesa sina. Nitarudi.